Wawakilishi pekee wa Tanzania katika mashindano ya kimataifa ya club Simba watakamilisha mechi ya raundi ya makundi ya kombe la shirikisho kwa kuvaana na vigogo wa Niger, Union Sportive Gendarmerie USGN. Simba ina pointi 7 sawa na RS Berkane ya Morocco iliyopo nafasi ya pili, USGN ikishika nafasi ya 4 na ASEC Mimosas ya Ivory Coast ikiwa kileleni na pointi 9. Ni kama Simba inasubiri mechi hiyo ya April 3 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kukamilisha safari ya nusu fainali, kwa kuwa Botswana hawaonekani kuwa kikwazo. Katika mechi ya kwanza iliyofanyika Niger, Simba ililazimisha sare ya bao moja kwa moja, Bernard Morrison akiingia kipindi cha pili na kusawazisha mambo. Lakini historia haituambii kuwa mechi hiyo ni rahisi kama mechi nyingine za makundi ambazo huwa si ya kuamua hatima ya timu mashindanoni. Kwa hiyo hata ile kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu haiendani na mazingira ya mchezo huo. Ni mechi chache sana Simba ilitumia vizuri uwanja wao wa nyumbani kuamua hatima yake katika mashindano, hasa katika hatua za juu. Katika mechi dhidi ya Nkana Red Devils, bao lilofungwa dakika za mwisho baada ya Simba kuanzisha mpira wa haraka lilipeleka Simba hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Ziko mechi nyingine kadhaa ambazo Simba iliamua hatima yake jijini Dar es Salaam, lakini zile za hatua ya juu zimekuwa changamoto kwa mabingwa hao watetezi. Mwaka 1993, Simba ililazimisha sare ya bila kufungana na Stella Abidjan nchini Ivory Coast, hivyo kuwa na uhakika kutoa kombe la CAF jijini Dar es Salaam. Lakini Bolizozo aliharibu kila kitu. Alifunga mabao mawili yaliyozima maandalizi yote ya sherehe za ubingwa yaliyokuwa yamefanywa na baadhi kutangazwa uwanjani. Hali kama hiyo ilitokea Simba katika mechi ya mtoano dhidi ya Ismailia ya Misri jijini Dar es Salaam. Simba ilikuwa inahitaji matokeo mazuri kwenye uwanja wa Taifa ili kulipa kisasi cha kufungwa. Ni muhimu Simba kujiandaa na mechi ya Gendarmerie ikiwa na kumbukumbu hizo na hivyo kufanya mambo sahihi. Mabao mawili kwa bila ugenini, Joseph Kaniki alifunga mabao mawili, lakini mechi hiyo ikavunjwa kutokana na mvua kubwa. Iliporudiwa siku iliyofuata, matokeo yakawa ni ushindi wa bao moja kwa bila na Simba kutolewa kwa jumla ya mabao mawili kwa moja. Simba ilikutana na hali kama hiyo katika michuano ya CAF baada ya kupata bao la ugenini jijini Abidjan dhidi ya ASEC Mimosas ilipofungwa mabao mawili kwa moja. Ilitegemea kuwa ingepata angalau bao moja Dar es Salaam ili isonge mbele, lakini Seku Bamba akatibua mipango hiyo. Bamba alifunga bao la kwanza na katika kipindi cha pili akatoa pasi ya bao kuipa ASEC ushindi wa mabao mawili kwa bila na kuzima ndoto za Simba. Katika mechi dhidi ya UD Songo ya Msumbiji, Simba ilifanikiwa kulazimisha sare ya bila kufungana jijini Maputo, na hivyo ushindi wa aina yoyote jijini Dar es Salaam ungeipa tiketi ya kuvuka raundi ya awali ya ligi ya mabingwa. Lakini Louis Mixon akaifungia UD Songo bao la kuongoza dakika ya 14 kwenye uwanja wa Mkapa, na bao la penalty lilofungwa na Erasto Nyoni katika dakika za mwisho halikuweza kuizuia UD Songo kusonga mbele kwa sheria ya bao la ugenini. Na mwaka huu ambao Simba ilishindwa tena kutumia uwanja wa Mkapa kuamua hatima yake katika ligi ya mabingwa, ilishinda kwa mabao mawili kwa bila dhidi ya Johannesburg Galaxy nchini Botswana, na katika mechi ya marudiano ilitangulia kufunga na hivyo kuonekana imesafisha njia jijini Dar es Salaam. Lakini Galaxy walizinduka na kufunga mabao matatu yaliyowapa ushindi wa sheria ya bao la ugenini, kwani matokeo ya mwisho yalikuwa ni mabao matatu kwa matatu. Nimetumia rekodi hizo chache kuikumbuka Simba kwa inapofikia mazingira ambayo yanaonekana ni mepesi, hali huwa tofauti na matokeo kugharimu. Kwanza, viongozi huanza kutoa kauli ambazo zinaonekana kama wameshavuka hata kabla ya timu kushuka uwanjani. Ni lazima kauli kama hizo kuvuruga saikolojia ya wachezaji na kuwapa mashabiki matumaini yasiyo halisi, na wanapoona mambo tofauti uwanjani hupoteza hata ile ari ya kushangilia. Ni muhimu Simba kujiandaa na mechi ya Gendarmerie ikiwa na kumbukumbu hizo, na hivyo kufanya mambo sahihi kwa kuwa hata wapinzani wao wanajipanga tofauti.